kuna hii case nimeona kwa program fulani ya Inoro TV ya kijana ambaye amefungwa jela. Na hiyo case wakati nimeiona, nimejiuliza maswali mengi ambayo ningependa wale ambao ni mawakili ama jaji wale wanania watch watuelezee inaendagaje. Msichana alipiga simu. Msichana amejileta mpaka kwa kijana. Msichana amejiigiza kwa nyumba kwa sababu yeye anataka kuparticipate kwa hiyo act. Wakati wamepatikana na huyu kijana akashikwa na akaenda akafugwa for 15 years. Mimi swali yangu ni kuwa although huyu msichana ni mtoto, I think ni 16, 17 years, lakini behavior zake ni za mtu mzima. Sasa swali yangu je, kesi kama hiyo koti inastahili iangalie aje? Kwa sababu huyu ni mtoto, lakini venye ana behave, tabia zake ni za mtu mzima. Si koti inastahili imtreat kama mtu mzima? Mimi si wakili, mimi sina werevu wa kisheria, lakini mimi naona hapo kuna gap fulani ya kisheria, kwa sababu msichana alipigia kijana akiwa na intention wa participate kwa hiyo act. So kitu ya kwanza, yeye anajua act na alikuwa anahitaji hiyo act, so alibehave kama mtu mzima. Sheria hapo sidhani iko sawa.